Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump unajiandaa kwa uwezekano wa kushambuliwa na Iran katika masaa 48 yajayo. Na huu ni wasiwasi hasa ambao utawala huo umekuwa nao, na inadaiwa kwamba huenda mashambulizi yakapiga katika maeneo ya ngome za kijeshi katika maeneo mbalimbali ama nchi mbalimbali zilizopo katika Mashariki ya Kati. Hata hivyo, shirika la habari la NBC limeripoti likitoa mfano wa maafisa wawili wa ulinzi wa ofisi wa afisa mkuu wa White House siku ya leo Jumapili. Marekani ilishambulia vituo vitatu vya nyuklia vya Iran huko Natanz, Fordo na Isfahan. Na kulingana na Donald Trump, madhumuni ya makombora hayo yalikuwa kupunguza uwezo wa nyuklia wa Tehran na kuifanya ikubali kumaliza vita hivi au itakabiliwa na madhara makubwa zaidi. Utawala huo unajiandaa kwa makombora yanayowezekana ya kulipiza kisasi kutoka kwa Iran katika masaa 48 yajayo. Zaidi ya hayo, utawala huo umefahamisha Iran kwamba mashambulio dhidi ya vituo vyake vya nyuklia yalikuwa ni ya mara moja tu, na kwamba Marekani haitoweza kufanya shambulizi jingine isipokuwa tu ni ikiwa Iran haitakubaliana na kile ambacho Marekani inataka. Gazeti la Wall Street Journal limeripoti likimnukuu afisa wa Marekani, na kulingana na ofisi hiyo, Trump aliweka wazi siku ya Jumanne ya wiki iliyopita kwamba anafikiria uwezekano wa kuishambulia Iran. Kutokana na hayo yote ambayo Iran imepitia siku ya leo alfajiri, imetoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuitisha mkutano wa dharura kuhusiana na mashambulizi hayo dhidi ya vituo vyake vya nyuklia. Mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani amesema katika barua iliyotumwa kwa rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa kuzingatia madhara makubwa ya vitendo vya kikatili na jinai ya Marekani kwa ajili ya amani na usalama wa kimataifa, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa dharura inaomba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuitisha kikao cha dharura bila kuchelewa kushughulikia kitendo hicho cha uchokozi cha wazi na kisicho halali, ilisema barua hiyo. Mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia ni muhimu kulani vitendo vilivyotajwa vya kwa nguvu zaidi iwezekanavyo na kuchukua hatua zote zinazohitajika chini ya majukumu yake iliyoidhinishwa na mkataba, kwamba mhusika wa jinai hizo za kutisha awajibike kikamilifu na asiachwe bila kuadhibiwa, mwakilishi huyo wa kudumu wa Iran ameongeza. Rais wa Marekani ameripoti hapo awali kwamba jeshi la anga la Marekani lilifanya shambulio la mafanikio kwa maeneo matatu ya nyuklia nchini humo Iran, licha ya mamlaka nchini Iran kusema kwamba mashambulizi hayo, licha ya kwamba yalifika katika maeneo hayo yaliyotajwa kwa maana ya Isfahan, Natanz na Fordo, lakini hayakuweza kuleta madhara, hasa katika eneo la Fordo ambalo ndio ilikuwa eneo muhimu ambalo limekuwa likitajwa sana na Marekani. Lakini kutokana na taarifa iliyotolewa ni kwamba vilihamishwa vifaa vyote kabla ya shambulizi hilo kutekelezwa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.